Majina yangu ni Charles Ndungu, mwalimu wa kilimo katika area hii ya Makueni. Leo tunajifundisha mambo ya kuanzisha kilimo cha maembe katika shamba. Tungetaka kuangalia sehemu tatu katika hiki kilimo ili kiimalike. Ya kwanza ni kuchagua sehemu ya shamba ambao utaweka maembe yako, mahali utakapolima maembe yako, the choice and suitability of land. Ya pili ni kutoa lile shimo ambalo tutapanda ule mche, kipimo chake, urefu wake, upana wake, na tatu, jinsi ya kuchanganya mchanga na mbolea katika hilo shimo, tukiweka ule mche ambao umeshikanishwa, grafted, na ambao ndio mwembe wetu wa siku zijazo. Na mwishowe ni kutengeneza, kuhifadhi, kuweka maji na hata kutunza ule mche. Sehemu ya kwanza ambayo tumeongea ni kwamba lazima uchague mahali utapanda maembe yako. Ile tunaita suitability of the land to grow the crop. Ni kusema ya kwamba shamba ambalo utapanda maembe ni lazima ulikague, uulize, utembelee walimu wa kilimo ili uweze kujua maembe itapandwa wapi katika shamba. Katika shamba kuna sehemu zimeinuka, zingine zinitambarare na zingine hazifai kabisa kilimo cha maembe. Hapa ndipo utatayarisha hilo shamba kwa kutengeneza tuta ama benches kama limeinuka sana. Kama limelala sana, utatengeneza mashimo ambayo inafaa katika sehemu ambayo inafaa. Na tena ujue maji itatoka wapi, kwa sababu matunda yako, mmea wako utahitaji maji. Na pia katika karibu na hiyo shamba lazima pawe na mchanga ambao uko na rotuba mzuri. Na pia katika shamba lazima pawe ile tunasema kufikiana kwa shamba kwa wewe, access to your shamba. Pasiwe ya kwamba ni mahali huwezi fikia. Ni lazima kilimo chako ukipende. Kwa hivyo utayarishe shamba mahali ambapo patakuwa panafaa ule mche wako, kwa sababu hiyo ndio bank unatengeneza. Unatengeneza mahali pa kuzalisha pesa. Ya pili ni katika umechagua mahali pa kupanda. Katika shamba lako lazima uchague shimo litakuwa wapi. Katika eka moja utatoboa mashimo kama 50. Kwa sababu katika laini ya maembe, laini moja, laini ya pili, laini ya tatu. Kutoka laini moja mpaka laini nyingine, mita tisa. Alafu, ndani ya hiyo laini, kutoka mmea mpaka mmea mwingine, mita 9. Hii ni kusema ya kwamba, utakapo toboa laini ya kwanza, laini ya pili nayo, uielekeze kiasi ya kwamba, inaacha, ile tunasema zigzag spacing. Halafu ukija kwa shimo lenyewe, utatoboa fiti tatu upana, fiti tatu ndani, na fiti tatu urefu. Hiyo ni kusema 90 cm by 90 cm by 90 cm. Ili liwe shimo ambalo linaweza hifadhi mchanga mwingi, rotuba nyingi, na mmea wako uwe sawasawa. Ukishafanya hivyo, unamalizia kwa kuchanganya mchanga na mbolea vizuri, na ili iwe hatua ambao sasa shimo lako limekaa vizuri. Utakapo toboa lile shimo kwa fiti tatu, yani upana, urefu na undani, tunasema 90 cm by 90 cm by 90 cm, hilo shimo umetoa mchanga wa kwanza nusu ya ile shimo, ukaweka mkono wa kulia. Huu mchanga wa pili wa kipimo cha ndani utatoa uweke mkono wa kushoto. Ule mchanga wa kwanza utachanganya na mbolea ambayo imeiva vizuri,
mbolea ambao ni kinyesi cha kuku ama mbuzi ama ng'ombe, bora kiwe kimeiva vizuri. Alafu ukachanganya na mbolea kama ya phosphate ama potassium na nitrogen kiasi, ili mizizi iweze kutoka kwa nguvu. Nitrogen ni kwa sababu ya matawi. Phosphorus ni kwa sababu ya mizizi. Na calcium ni kwa sababu ya cells, ule mmea uwe na nguvu kwa ngozi, uwe mrefu na uwe kiasi kizuri. Umesha changanya mchanga wa kwanza wa juu na ule wa chini ambao ni kama maram, umeweka kando mkono wa kushoto. Ile mix ya mbolea na mbolea ya dukani umerudisha kwa shimo. Na ule mche umeuchukua, ukakata karatasi vizuri, ukaingiza ndani ya shimo. Katikati ya shimo, ukaingiza ule mchanganyiko, ukafunga lile shimo vizuri. Lakini unaona ya kwamba umeacha nafasi, mche unaonekana ukiwa ndani. Hiyo ndio hatua nzuri sana, kwa sababu utahitaji kuvuna maji itakaponyesha. Halafu unaweza weka nyasi nyasi juu pale, tunasema mulching. Nyasi nyasi hiyo unapoweka maji inasaidia maji kutopotea. Hiyo ni kusema namna gani evaporation na loss ya moisture inakuwa controlled. Hapo ndipo tunasema mche wako unaupatia a good start. Mwanzo mzuri, na utakuwa mwembe ambao una afya sana. Hapo hapo umekuja na maji, ukaongezea, kwa sababu lazima ianze vizuri. Ukishaweka maji na umeshatengeneza karaya ile ya tulisema ya water harvesting around the crop, tena inakuwa tena faida sana kwa mti. Huo mti unaupatia maisha ya kuendelea na utakusaidia siku zijazo. Kazi ambayo tumefanya siku ya leo ni kutayarisha huu mti, kutayarishia nyumba ambayo itakaa na iweze kushikwa vizuri na mchanga, kuandamana na mchanga vizuri, ipate rutuba ya kutosha na mwanzo mpya.